Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameshia huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter na Facebook, kama vile unaona hapo kwa screen, akisema kwamba Happy Mother's Day to all of the outstanding mothers out there. Your love, strength and sacrifice shape generations. May your days be filled with blessings and happiness. Hashtag Happy Mother's Day. Huyo ni ujumbe ambao Raila Odinga ameshare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter asubuhi ya leo, akiwa amewatakia wanawake wote Happy Mother's Day. Unafahamu kwamba siku hii ya leo tarehe 14 ya mwezi wa 5 ni siku ya ama duniani ama Mother's Day. Kwa hivyo Raila Odinga hapo alikuwa anawawish mama wote duniani Happy Mother's Day. Lakini mtazamaji, utazidi kufahamisha zaidi cha msingi kisha umesubscribe hapa Jitan Media, kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika tutakuwa tunakujulisha. Bye bye.